Welcome and welcome back to Anjuku the Brand Guys. Thank you so much for your love, for your support and prayers. We are road to 20,000 subscribers. Come on, the subscribe what you want. Kindly subscribe, like, share this video. Na kama kawaida, guys, I have this wonderful, beautiful lady. Ndio mnamuona amenitafuta for so long. So long time tunaye. Atuambie anaitwa nani na kwa nini tuko hapa sasa. Unakaa vizuri sana. Asante. Tuambie nani na kwa nini tuko hapa. Mimi naitwa Nita. Niko hapa na karibu na hapa kwa hapa. Nataka nije nimeona. Acha
Sasa ndivyo nikakaribisha chai. Kumkaribia kuni akikunyajeni kumwambia mimi nasikia baridi na pasta huko nje amemaliza mwezi atakuja yeye usirika. Na usikie huko uko na bwana yake sahi. Mimi niko nasikia baridi. Hapana ipo ya nini? Hai ni baridi inafanya mtu asikie vibaya. Beb. Hapo zinioje. Suti. Ameacha kufika kwa sababu ungali tu 10. Akasema yeye mtati babu tununue sukuma.
Nataka atakula nini usiku? Nakwambia pesa ya charamu. Wote nakwambia. Uniacha asubuhi pesa breakfast tu. Hakuna nini. Hata kama kuna video ilikuwa inachukuliwa, ungeona vile vitu zimejaa kwa friji. Vitu gani? Hakuna kitu na kitoto anataka shule. Anijua mtoto anataka shule. Tulia na kusikiliza. Ah, tulia. Hakuna haja tupige kelele kwa nyumba wenyewe. Hapana. Eh, aende. Enda. Eh, bwana nyumbani. Baridi chuangi yake bwana ya mtu aki. Na bwana kwa akiona hii video because tuna record atasifilaje? Ah, mimi hata sitaki kujua sasa. Juu yeye aliniacha niko peke yangu nasikia baridi. So you don't care about your husband? I don't care. Ushiriki ni kando na pasta ni kando na mimi ni kando kimwili nasikia mwili vibaya. Pesa unahubiri kanisa? Na sana nana kibio washirika kwa church. Church ni kama kujaga kwangu. Kwa sababu bwananga anasemanga tukae chini tuongee maneno ishe. Anakujanga kwangu. Mimi sasa nachukua bwanangu. Wewe mwili tu. Na nataka watoto wangu wangapi watatu. Nataka warudi shule. Mwili tu kabisa. Mwili tu kabisa. Mimi wacha bwanangu kichemuka imechemuka. Bwanako. Hapana. Mama watoto na nyumbani. Siendi kwa nenda na wewe. Anakuja sasa ndio. Nenda na wewe siendi. Sasa ndio na nani. Tepo sinia. Sasa kiki kinakalika kieni. Enda huko simi. Unaangalisha nani hivyo? Enda. Unaangalisha nani hivyo? Enda. Unaangalisha nani hivyo? Unaangalisha nani hivyo? Tulia. Unaangalisha nani hivyo? Wewe wewe mimi sasa. Sanga huko. Tuwe tuongee kama wewe. Unaangalisha nani hivyo huko? Acha ni mfanye. Hakuna pesa ulikuwa na hii pesa. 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 Hakuna pesa ulikuwa na hii pesa.
Mungu amefanya miujiza. Mungu akifanya kitu anasema ni Mungu.
Ila siku kwa nuku sama ni shetani. Sayo anasama ni Mungu. Lakini ya inajibani, mama, njidi. Si endi. Tunaenda na wewe. Utoke kwangu ama ni kucharase. Nikonge. Utoke kwangu ama ni kucharase. Nikonge, angalia mwenye unagonga. Hebu angalia mwenye unagonga. Sasa uko na nini utagongwa? Angalia. Angalia mwenye unagonga. Hebu guza hata nguo uone. Hebu kaa hapa. Guza. Kaa hapa nikuonyeshe. Na wewe umekuja kufanya nini kwangu? Nani amekuja na yeye? Amekuja kwangu. This is my wife. Amekuja na yeye. Amekuja kwangu. Tumekuja na yeye. Na kuna kitu tamfanya. Ni wewe utamuuliza. Umekuja kufanya nini kwangu? Kuna kitu tamfanya. Kwani wewe unakuja kufanya nini? Hata kushika mwingine. Wewe kutoka kutoka hapa. Wewe mbona umemletea hapa? Toka hapa. Unataka vita? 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 Unata